Alafu wanataka wewe walazimishe wao kubaki madarakani wakati waletea kwa aina. Wao kwa masanduku yao hayana nguo na fedha. Ndugu zangu askari, msije mkaivaa dhambi mwaka huu. Kama kuna watu wanaishi mazingira magumu ni askari. Wewe niambie, mimi mke wangu ni askari. Sema anaishi vizuri kwa sababu mume wake mjanja afu mbunge au vipi? Haki ya Mungu. Hawa jamaa ndugu zangu, leo mnajua huwa nawaonea huruma. Mvua yao, jua lao. Katiba yetu inasema kazi ya askari ni kulinda raia na mali. Nani anawalinda wao? Juzi wameuawa. Yaani umekufa tu afi imeisha. Yaani kama hakuna kitu kimetokea, uongo. Hawajawekewa mazingira mazuri ya wao kufanya kazi vizuri. Inaniuma kwa sababu najua iko. Tukiendelea na mchezo huu wa kuendelea Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mke wangu Mr. kiache kazi ya askari, sijimkuta askari. Iko siku na yeye atamkuta. Naomba niwaambie. Mwaka huu msiwaache, wala msiwatetee, wala msiwasaidie kwa sababu hawako tayari kuwasaidia. Zamani ukijenga nyumba karibu na kituo cha polisi unadhani uko salama sana, si ndio? Siku hizi ukikaa karibu na kituo cha polisi wewe ndio hauko salama kabisa. Kwa sababu vibaka wamekuwa wengi mpaka wanasogea na kuiba polisi. Sasa raia atafanywaje? Kama polisi wanaoa na majambazi na serikali imekaa. Yaani utakuwaje? Na hii ni serikali ya chama gani? Naomba niwaambie. Kama askari hayuko salama, hata wewe hauko salama. Kwa sababu sisi tunategemea timbilio letu ni wapi? Alafu nawaambia kazi yao ni kulinda raia na mali zao. Alafu wao wanakufa. Nani atawalinda? Nani atawalinda? Waboresheni vituo, vifaa vya kisasa. Posho no. Ili naye akiwa pale anaona kabisa mimi hapa ni askari. Yaani anagonga suti ya kutosha, anabadilisha nguo. Yaani ukimwona wewe mwenyewe unaogopa. Zamani walikuwa wanavaa zile kofia zile nani zile. Kapelo zile. Unakumbuka? Hata kibako kimwona unaogopa. Siku hizi akaja mwingine akawaletea hizi baleti, hata vibaka waogopi. Vifungo sete na sio vya chuma, vingine wanakuta vile vya mashati ya shule. Yaani mtibani. Wanapoteza hali ya askari wetu. Kipo! Haki ya Mungu, leo unakwenda mitumbani unachagua kiatu na askari anachagua kiatu, nchi gani? Alafu mnawataka askari hao wakawatetee kwenye uchaguzi hii nchini. Askari msitutetee, lakini wao msiwatetee, muache sisi size yetu hapa. Yaani hao jamaa wao ni waoga kwani. Yaani hao hata kabla ya action mkwara tu wanaondokana. Msoma si waliondoka. Wapi kwa msoma kwani? Eh. Wanatuweza. Hawa jamani, shida. Nenda kaangalie magari ya viongozi wa serikali, miaka miwili wanauziana. Nenda kaangalie gari ya polisi, baada ya miaka miwili nafanya kazi kweli kweli. Yaani ukipinduka, sifa yako ni kufunikwa bendera ya taifa kwenye jeneza, huna kingine. Baada ya hapo naacha watoto wako yatima. Mniambie, askari anapata nini kingine baada ya kufa? Ukitoboka jicho hapo wanakuandikia unfiti, unaenda kwenu na kipofu. Biashara yako imekwisha. Alafu serikali ndio inalazimisha kubaki madarakani, mnawapiga raia wenu. Mnawapiga watoto wa maskini wenzenu kwa sababu babako akiwa polisi huwezi kuwa askari. Uongo. Askari wengi ni watu wanatoka katika familia mbaya. Sio za kitajiri. Kama anabisha nyoshe mkono askari mmoja. Kile anatokea mtu mwingine anakuambia wapige. Unawapiga. Mnalazimisha uchaguzi. Mnaharibu vitu. Alafu wakishinda wanakuacha, amesema mzee Nembelia. Wema wa kijiko. Unachota, unaingiza mdomoni, alafu kijiko kinabaki hivyo. Yaani imefikia muda askari wetu wanapendeza kwenye uniform. Ukimkuta na nguo ya nyumbani unakwanza mkumbuka.
Naples. Kwa kwani wenzetu sisi hatutaacha kuwatetea hata kama wanatupiga. Hawazaliwi na mtu mwingine, wanazaliwa na sisi. Na iko siku siki sitazaa askari. Na wengine wametuzaa uongo. Mimi watoto wangu wamezaliwa na askari. Hatuwezi kuacha kuwatetea. Na hatuwezi kuacha kufichua ujinga wa Chama cha Mapinduzi na serikali yake kwa kuwasahau hawa. Ndugu zangu, unajua hapo mmetia akili. Tribui nyinyi wakiwa nyororia mambo ya siasa huko huko. Cha muhimu tu watu wasipigane. Nyinyi chungeni tu usalama. Zihesabiwe. Haki ya Mungu, yani mwaka huu Chadema CCM. Chadema CCM. Yaani haki. Hiyo napitia wapi? Alafu kuna watu wetu wanajiita mabalozi. Wewe balozi unakaa Guta. Kweli mjumba nyumba 10 10, acha ujinga. Balozi, wewe hata Kiingereza hujui. Kibalozi.